murungu manto kaya changes ya. Leo kanisa Live Gospel mungia na stage amo na Reverend Francis Barrio nito boato eni kiregesha yeto enene mwisho mweri ira ikendero tariki 27 mweri okenda kuambiriria thaa ithatu cia utuku. Na rengi ni kubumenyethia kukethera kwena crusade kathi ina tuko ya Jumamosi na tuko ya Kiumia. Na ugoro kukethera kwena revival wa ukanisene ya Muringene. Na nkuruki tobo wato eni kire ibanda shieto shi ntuko ya Kiumia ilasi idherwa ikiendeleao. Ibanda ya mbere ekanje idhemwa nususialo kere mwaka dhaidhato na yejede kathi ngatera kuma dhaidhato mwaka dhaidhano sialo kere. Main service ya njiraidi dhaidhano mwaka dhamu wanja. Na alamishi shionde kuma dhaidhato mwaka dha kenda nusu ni maromba yoshiata kana fasting. Ijo ni tothari mwatoe ya mwe.